فننجيشها. فايو فيومئذ بس سكهيو فيومئذ لا ينفع الذين ظلموا معذرتهم ولا هم يستعتبون. فيومئذ نسكهيو سكهيو أتبصم ميشا بلي حقي لسكوكياما يوم البعث ساساسيو. فهو يومئذ سكهيو لا ينفع هيتوفا الذين ظلموا ولمظالم هتوفا معذرتهم أذروات تقوليت هتوفا هتوفا أذروات ولا هم يستعتبون ولا هيتو تكيو التوبة توبة كتوكا كواو أبدا لا يستعتبون لا معذرة عذر غاني لكواناو وتمدنغاني من زمك تنا وكاتي هو hakuna kudanganya. Kwa hivyo hawatotoa manufaa, watajaribu kutoa maadhira lakini udhuru wote hautokubaliwa. Wala yustatabun la yutlabu minhum al-utba ar-rujuu ila Allah wa tauba. La yustatabun, hawatopewa fursa kufanya tauba wakati huo, kwa sababu wakati wa tauba ulikuwa duniani. Ama sasa hakuna tauba ya kumridhisha Mwenyezi Mungu na kuingia imani na kutenda amal salih yote yalikuwa mambo ya duniani. Kwa hiyo hakuna tena njia ya nini, ya kutaka tauba. Wala hum yustatabun wala hatutakiwa tauba yao, kwa sababu sisi kwa tauba, kwa sababu duniani ilikuwa duniani makana al-amal bila hisab, na akhira sikuwa kusimamishwa pale makana al-hisab bila amal. Hisabu tu, hakuna amal. Hasa hiyo amali yako unataka kufanya amal salih, kurudia katika imani, kutubu, kufanya, la, wakati umekwisha. Kipenga kishapigwa, extra time umepewa, umekwisha. Aliofuzu kafuzu, aliyekosa moto unamsubiri, waliyadhu billahi, inshallah mizungu watakusha. Aya 58, walaqad dharabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal ولئن جئتهم بآية ليقولن الذين كفروا إن أنتم إلا مبطلون ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل ولقد ضربنا نكو حقيقة لما كشا بيجي للناس واتو في هذا القرآن كتك قرآنه من كل مثل كل أين مفانو تما بيجيا مفانو أين بالي بالي تما بيجيا ولئن جئتهم بآية نكما وتعالت ياتينا إشارة ضرورة نجينا بفتة فيلة ليقولن الذين كفروا بس فيلة فيلة وتعالت ليا كسيمة ولو كفروا ليقولن سيوسى يقولون la yaqulanna bila shakka, na watasema hivyo hivyo kwa kutilia nguvu, wewe unasema hivi, watasema hivi ladhina kafaru in antum illa mubtilun, atasema nyie si chochote ila ni uongo tu. Sasa vile kigwaole ule hatobadilika bure, nyie zao zishafungika, hazioni cha imani wala cha kheri, nyie zao zishaharibika, zishapiga weusi. Bal taba Allah ala qulubihim, Mwenyezi Mungu amepiga mihuri, amefunga nyoyo zao, haziwezi kusikia nasaha yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anasema hapa katika aya hii, walaqad darabna linnasi fi hadha alqurani min kulli mathal, katika Qurani hii tumewapigia mfano watu wa kila aina, kila aina mfano tumewapigia, hakijaacha kitu Qurani. Na haya yote alifanya hivi, basi ongeza na mingine. Kama utawaletea makafiri, watendee kwa makafiri, na walioamini watazidi imani. Wala injitahum, na kama utawaletea biaya na ishara yote nyingine ya kuonesha utukufu wa Mwenyezi Mungu, bado wako hali ile ile. Haya yote kuwaletea ishara yote, la yaqulanna alladhina kafaru, makafiri watasema in antum ila mubtilun, nyie si chochote ila ni waongo tu.
kuna faida. Mwenyezi Mungu amepiga mfano, amepiga mfano kwa aya mbalimbali, kwa maelezo mbalimbali, kwa mambo unayoona na kuzinduliwa, lakini dalili zote na hoja zote na bayani zote zilizokuja katika Qur'ani na kuja kwa mtume na kuelezea, haya yote hayasaidia kitu makafiri wakaendelea katika kufuru yao. Na kama utaaletea mingine bado wataendelea hivyo hivyo, bado wataendelea hivyo hivyo. Kwa hivyo Mzimu anasema katika hii aya 58, na kwa ajili ya uongofu watu tumebainisha katika Qur'ani hii kila mfano wa kuongoza. Walotaka kuongoka wameongoka. Walakad dharabna linasi fi hadha al-Qur'ani min kulli mathal, walioongoka wamepata kila kitu chenye kubainisha utukufu wa Mwenyezi Mungu, na yote yaliyokuja katika dini yetu yamethibitishwa na watu kufuata wale waliotaka kufuata. Lakini sasa, baada ya kubainishwa katika Qur'ani kila mfano wa kuongoza watu kwenye njia ya hidayah, njia ya uongofu, wakafata rufata, lakini ama kwa wale wengine, wala injitahum bi aya, na kama utawaletea miujiza yote au ishara yote ya utukufu wa Mwenyezi Mungu, la yaqulanna alladhina kafaru, wale waliokataa kufata wakaendelea na kufuru zao, wale makafiri watasema, watasema nini? In antum illa mubtilun, watasema, watasema makafiri kwa kupita hadi inda yao na ugumu wa nyoyo zao na kufuru iliyojaa, watasema nini? In antum illa mubtilun, wewe na hao wanaokufuata ya Muhammad, yani Waislamu wote nyinyi, si chochote ila ni waongo, na hayo yote mnayosema hayatoka kwa Mungu bali mnazua nyinyi. Nyinyi mnayosema yote ni batil, ni ya uongo. Antum nyote pamoja, Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wafuasi wake wote, waumini wote wamekuwa mubtilun. Ndio watakosema makafiri, watasema nyinyi mko katika haki. Hawatosema bila shaka, watasema in antum ila mubtilun. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun. Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun. Kadhalika, bas hivi hivi, ndivyo hivi hivi, yatba'u Allah, Mwenyezi Mungu anapiga tibaa, yani muhuri katika nyoyo zao, ala qulubi alladhina khatama Allah ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa. Mwenyezi Mungu amewaziba macho yao, nyoyo zao zimepigwa stamp, khalas hazifunguki tena kupokea hidaya, zishajaa weusi wa kufru na ushirikina na maovu, kwa hivyo hayapokei. Ukiona neno tabaa, na sisi tunatumia tibaa kupiga chapa, kupiga muhuri tabaa, ya tabaa Allahu ala qulubihim, yani khatama Allahu ala qulubihim, Mwenyezi Mungu ameapiga khatam, ni muhuri tabaa, muhuri maana moja takriban, yani kitu unapopiga muhuri ukaifunga sealed, haifunguliwi, halas imekwisha kazi yake, ishafungwa, basi ipelekwe kwa kule kulipokusudiwa. Mwenyezi Mungu kishapiga muhuri, nyoyo zao zipelekwe zilipokusudiwa kwa ajili ya hisabu na motoni tu, halas. Kwa hivyo hawa kadhalika, ndio hivyo, yatba'u Allahu ala qulubi alladhina la ya'lamun, wale wasiojua wakaendekeza kupotezwa na wenzao na mashetani hawa, basi Mwenyezi Mungu baada ya kuhakikisha kwamba hawa hawataki tena kuslimu, baada ya kuletewa hoja zote na dalili, halas Mwenyezi Mungu kawaachia wapotee, na wameziba nyoyo zao, ikawa wako katika hali kwamba hawajui kitu. Ukweli wote wameukataa, kwa hivyo wanakuwa wajinga na ukweli, hawajui. Ama wewe Muhammad, hawa wachie, achana nao, sikiliza nasaha zangu, anaambua Mtume sallallahu alaihi wasallam, na ndio aya ya mwisho ya 60 katika surati Rum, fasbir, basi wewe subiri, wache waliopotea, wanataka kupotea wapotee,
na usubiri siku itakayokuja hiyo. Inna wa'da Allahi haq, ujue kwamba kwa hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni haki. Siku itakuja na watu watasimamishwa na hisabu itapita, na wakosefu watapelekwa motoni, na wewe pamoja na watu wako inshallah mtakuja kuiona starehe yenu. Fasbir inna wa'da Allahi haq, basi usubiri kwa hakika wa'di na ahadi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni ya haki na lazima itatokezea. Wala yastakhiffannaka alladhina la yu'minun, wasikubabarishe, wasikudanganye, wasikutie udhaifu. Ewe Nabii Muhammad, yavumilie maasi yao. E Nabii Muhammad, fasbir, ujue kwamba ahadi ya Mwenyezi Mungu kukupa ushindi juu yao utapata, na dini itasimama. Endelea hivyo hivyo, na umtukuze Mola wako, na usijali kabisa uongo wao hawa mashirikina, washirikina hawa, kwa sababu hawa maadui wako hawataweza kupata ushindi kabisa, na Mwenyezi Mungu atawapiga nyoyo zao, wataziziba. Na lazima Uislamu utashinda juu ya dini yote nyingine. Inna wa'da Allahi haq, wa'adi wa Mwenyezi Mungu haki kwamba Uislamu utasimama na ukasimama. Wasikufanye wewe khafifu, la yastakhifannak, hawa makafiri wasimwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, wasikuletee dhiki, wasikuletee tabu mpaka ikafika haji ukaona tabu mwisho ukaiacha dini abadan. Wala yastakhifannak, wala usilegeze kamba. Kamata uzi uloo, kamata kamba yangu, na mimi niko pamoja na wewe, na wa'adi wa Mwenyezi Mungu utakuja tu na dini itasimama. Kwa hivyo endelea uzi uloo. Wala yastakhifannaka alladhina la yuqinun, wala usikuwa na yaqini, watakaa kibabaika babaika tu, lakini wewe una yaqini na haki iko pamoja na wewe, na Mwenyezi Mungu uko pamoja na wewe, na ahadi kishatoa na dini itasimama, na hawa watadhalilika insha Allah. Kwa hivyo endelea hivyo hivyo, wala usiogope. Hivi ndivyo aya inavyomalizikia ya surati Rum. Tasimama hapa insha Allah. Hadha wallahu a'lam. Rabbana atina fi dunya hasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. هنا جينا مشكوكاتي وانذا سورة أنبياء سورة لقمان إن شاء الله.